tuungane tuijenge nchi yetu pasiwe hata moja anayetenganisha naishi natumaini najitolea daima Kenya hakika ya bendera ni uthabiti wangu nyeusi ya wananchi na nyekundu ni atambu kijani. Karibuni. You went ahead to become an IT guru and your passion for tech, so you leave an indelible mark in the field. You possessed an uncanny ability to foresee potential in so many things that none of us could see. We, as your friends, often marveled at your vast knowledge and desire to be just like you. You are the light of so many of our lives.